kutia akanogopea tunda langu chenza tanifadhia kui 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 kumechungwa kalimenya utadani chenza nalisha megwa na waume wenza chungwa kalimenya utadani chenza nalisha megwa na waume wenza bora chenza ngefanisha na limao baba siku kulenda ungejua sio amina mwambie Aisha kama chenza ila ndalitunza ila anipe apunguze mapepe kama taki usimbebeleze basi mwambia sije amina chumchuma kina Aisha mwambia Aisha je kama taki usimbebeleze basi mwambia sije amina chumchuma kina Aisha mwambia Aisha usimbebeleze basi wambia sije najua kwamba misahisha mstukia numana kiniona semu yote nilipo na kimbia amina mwambia Aisha aje hata kama na chungwa aje hivyo hivyo thamani ya mwanamke sio chenza no thamani ya mwanamke mwenye jinsi alivyo wengi wameolewa na machenza ndoa zao wameshindwa kuzitunza na wangapoolewa wanachungwa mpaka sasa ndoa zao wanazichunga au basi mwambia sije huwezi kujua mia nano naje labda naofia mi nimeumia au akinipa mimi ntamkimbia kwa jinsi mi navyopangilia Mungu pekee ndo mwenye kujua akikubali kwangu msogeze aje aniliwaze amina chomchuma kina Aisha mwambia Aisha aje kama taki usimbebeleze basi mwambia sije amina